Shemeji, yani kiukweli, kiukweli, mimi sijui chochote. Kwa sababu mara mwisho alinipigia simu, aliniambia baby nakuja, nikamwambia okay, pale nyumbani kwako muda wote ukijisikia wewe njoo. Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi, sijui yuko wapi na simu yake haipatikani. Yani ni mimi nimechanganyikiwa kivipi, sijui nafanya nini, mimi sijui. Sasa ukichanganyikiwa wewe unahisi nini tufanye ili tumpate? Au tukamtafutie wapi? Labda tujaribu sehemu zingine tu, twende polisi tukaulize. Au kama tukishindwa polisi, basi hata twende mochwali Mluganzira huko Muhimbili amana tukaulize, labda atatupa solution. Lakini kwangu mimi hajaja na mimi sijui mpaka sasa hivi yuko wapi shemeji. Mimi nachanganyikiwa, sijui hata kufanya nini. Eh, na akili yako yote umekaa umefikiria, umefika mwisho ni kwamba tukamtafutie mochwali. Kwa mochwali ndio maana sema tunaweza tukampata. Ah. Wesha mvipi? Ah. Shemeji, mimi sitaki maneno mengi. Nishakwambia ndio hivyo. Mimi nakushangaa. Yaani wewe na wewe ndio wewe dobe wako. Hamuachani. Nimemiss safari. Nimemiss hatari. Na zawadi nimemletea. Oya, Namaste. Namaste. Shem. Okay. Sasa kochi, na nakupata vipi kwanza? Mwalimu. Of course una serious issue, nahitaji kuongea na wewe. Serious issue? Leo. Yaani hata sasa hivi niambie uko wapi nikufuate. Leo. Please. Ah. Okay. Okay. Sawa. Haya poa. Alafu kitu ninachotaka kujua, yule rafiki yako ana matatizo gani? Rafiki yangu yupi? Adobe. Maana nimeonana naye mimi, mambo anayomueleza hataki kunielewa. Yaani simuelewi, nimekutana naye, maswali anayomuuliza na majibu anayonipa ni tofauti kabisa. Mara anaweuka, mara sijui anafanya nini. Kwani ana matatizo ya akili? Ah, okay, Adobe. Sijui. Mimi nahisi yuko sawa tu. Mara ya mwisho jana nimeonana naye alikuwa yuko salama na alikuwa kila kitu yuko sawa. Sasa sijajua kimetokea kitu gani mpaka anasema kama yuko sawa. Mimi nina matatizo. Na tatizo langu ni moja kubwa, tena kubwa sana. Mara ya mwisho dada aliondoka nyumbani. Na alivyoondoka alisema anaenda kwa Adobe. Tangu siku ameondoka mpaka leo hajarudi nyumbani. Tunamtafuta kila pande ya dunia, hatumpati. Sasa Adobe namuuliza, naona anaanza kujikuweuka. Mbona sijui ya nashinda hata kuelezea, nisiwezi. Dada yako yupi ambaye wewe unasema umuone? Kwani dada yangu si yule ambaye anatoka na Adobe? Kwa hiyo haionekani nyumbani, kapotea au unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unajipa pressure za bure tu. Yule ni mwanamke, yule ni mtu mzima. Inawezekana kuna sehemu kaenda hata kwa mwanaume mwingine kwa mchepuko. Hawezi kunificha mimi, angeniambia. Wengine kila anachokifanya yule lazima aniambie mimi. Hakuna mtu mwingine anaweza kumwambia zaidi yangu mimi. Sasa si angenitaarifu, simu ipo.
Labda kaenda mkoani au alipo simu matatizo ya simu mtandao. Bado bado kwa kweli mimi nina maswali. Yaani nina maswali mengi sana kwa Adobe. Inawezekana mtandao alipo unasumbua. Kule kule na wewe tena kwa Adobe. Maanake wewe na Adobe la kumi ni moja. Mngevuta subira kwanza. Sasa unaanza kumlaumu mtu. Inawezekana kuna sehemu kaenda, kuna vitu kafanya huko vimetokea. Wewe ni rafiki yake. Je, kama mnafichiana? Sasa mimi nifichane kitu gani na yeye sasa? Yaani mimi na Adobe tufichane kitu gani? Yaani mimi mpenzi wake mimi nifichane mimi afu bwana mimi basi jaribu kwa nini? Sawa kama na wewe ujue. Yaisha. Sikia. Mimi nitafanya kitu kimoja. Nitamtafuta Adobe kwanza nimuone. Nimuone yupo kwenye hali gani. Alafu nikisha muona ndo tajua kwamba vipi na nitajaribu kumshirikisha ile jambo. Naamini kitakuwa kitu kitakaa sawa. Usiwe na wasiwasi. Make sure you do it. Sawa. Usiwe na unajua bana yupo tu wewe usikuwa na amani. Usiwe na pressure sana. Mimi sikiliza talifanyia kazi jambo lako. Mimi naona mnanichanganya wote. Yaani si, bado sijapata jibu la swali ninalotaka mimi. Sawa. Ngoja mimi nitaonana na Adobe. Nikishamuona Adobe ndo tajua na jibu nini. Make sure you do it. Okay. Limeisha si ndio au kuna lingine? Nani hiyo tu? Sawa, basi mimi naomba niondoke kwa sababu nikamtafute kwanza jamaa afu tuongee. Sasa mimi acha niondoke. Wait, kwa unaelekea wapi? Mimi bana naelekea kuna ndani nikachukue movie tu kwa mshikaji wangu kwa sababu shavlogika hapa nikakae ghetto niangalie movie kwanza. Basi nitakuacha mbele. Nitakuacha mbele. Yep.